kwako wengi wanasema ni mwigizaji bora, lakini nataka unitajie tu kama kama waigizaji wawili labda wa kike wa kiume ambao ni bora kwako kwa sasa kwenye tasnia. Mtu ambaye anafanya kazi naye yote tu ambao anapenda kazi yao. Ai jamani, kuna watu wengi jamani. Wataje tu. Maki ukifika hapo wanakutaja. Kuna Sikukuu Hamisi. Anaigiza vizuri. Fadhili. Wote wasanii Fadhili pia. Wasanii wazuri sana. Naweza kusema Pretty Mutave. Hata kama hayuko kwa sababu I think alinikuza mimi kivyangu. Alinikuza kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye anaelewa sana. Nasema kuelewa sana kwa sababu gani? Kuna saa zingine unajipata kwa scene uko na mtu fulani. Huyu mtu akubali kushindwa. Maybe yeye pati yake atakana awe chini yako. Na hakubali kuwa chini, nataka yeye ndo angae katika hiyo scene. Okay. With Pretty Mutave, I think she was awesome. Pretty alikuwa kama yeye ameonyeshwa anaonyeshwa unyonge kwenye hiyo scene. Atakubali kuwa mnyonge. Na na expect the same. Na wakati wa kushuta na kupatia support. Wengine maybe kamera iko kwangu peke yake iko kwake. Hata acha kuact as in kuna wengine ukiact kama kamera iko kwako, yeye atafanya tu ile hakupati her all ikujenge wewe kama msanii. Ushaona? Lakini with Pretty I think naweza sema she was very professional. Okay. Mimi mpaka kesho I think I'll appreciate her work sana. Ndio maana nasema na miss kwa sababu nimefanya naye kazi kwa maza. Na I think ndio maana tukazoeana sana kwa sababu alikuwa mkweli. Okay. Yeah.